pia nitaenda kwa maana direct. Nimesikia watu wanauliza oh hawa tu ODM wenye wamepewa kazi ati ni kutumika wanatumika. Bwana Ruto ni mjanja kwa akili. Na hata Ruto akuwe mjanja aje kwa akili. Muda kupea pesa na kupea stima. Si wewe amekusaidia? Stima na pesa tunazima na tunaiba. Tuachane kudanganya ati Ruto aliwaja kama hakuna pesa. Nani oh venye tulipata kama kuna pesa tutafanya kazi na venye tulipata tutawacha hivi. Sio tuanze kuja hapo sio watu wa ODM, sio watu wa ODM wameingia nani wewe nini watu wa media? Ama nini badisi yae? Kaza sio vizuri sana. So Mr. Speaker, wache ukweli ibaki ni ukweli. Nimeona watu wameanza kuweka put mahali. Ati oparanya aende nyumbani. Ati oparanya alikuwa mwizi. Waizi wako wapi? Waizi wako jela. Oparanya alikuwa mwizi, sasa angekuwa ndani, alikuwa ndani. Oparanya alikuwa mwizi, sasa angekuwa ndani. Sasa ndio unajua oparanya atiparanya na venye Nuru amesema, waloya ni waloya tu. Sio tunawachukia, munge support mtu yenu. Venye sasa hii nani? Sisi watu wetu tunawa support. Na tunajua Ruto ataenda hizi miaka 207, 2027, ataenda mpaka 2032. Hapo moja. Juu tume hizo vitu zote ni Ruto alisema, hizo baa zote yalifanya. Tume safirisha. Sasa hii ni clean. Hatuwezi kubali ati opie wanda hii akuwe kwa serikali 3 years. Nani alisema hivi? So tutajaribu juu chini. Hata kuiba raundi tutaibia Ruto. Aenda ni 2032. Tukue kwa serikali. Tusidanganye hapa ati tunasema ati oh wafanye 2 years waende. Nani alisema hivyo? Miaka 7. Ruto aende zake 10. Na sisi pia tunachagua mwingine tena. So 10. So tukiongea history, Ruto ni mjanja kwa ni smart kwa akili. Akisindwa na kazi atasema oh niliwaambia huyu mzee ni mbaya. Amekusikia. Hadi amesema sijafanya kazi. So Wakenya si wajinga. Na tunaona pia. So Raila Amolo Odinga ambia uparanya. So, huyu ni mwende wazimu. So, kila soke nakuwa na mwende wazimu yao. So, sisi tuta support hizo dhambi zote ni Ruto amesema. Hata mimi nilikuwa nachukia Ruto. Hata mimi kuna sister yangu alipatikana kwa re. Na nilikuwa namchukia. Raila Amolo Odinga akasema Ruto ni mzuri. Sahi uwezi niambia baya Ruto nisikie sahi. Wacha tukuongee. Ati sahi Raila amesema ni mzuri. Ukuje ni convince ati Ruto ni mbaya. Sio sahi. Ngoja hadi 2032. Tutaongea story kama hiyo. So, kama wewe ni mtu wa UDA, sasa kwa mlango yenu. Na sisi kama watu wenye tunataka kupiga Ruto kura, tunakuja kucheza kwa hiyo mlango. Juu mmeshindwa kufanya kazi. Raila, William Samoei Ruto, unavia ndio Ruto atafuta Raila. Ruto alikuwa mjinga. Hakuna watu wengine wamuite. So, wache huyo mzee akae. Na zeki. Azeki bado ni kijana. Yeye anajua venye Kenya iko. So nikimalizia Mr. Speaker. Masiyes wote wamechaguliwa. Wakiwa wazuri. Wakiwa wabaya. Sahi bora uamuke uende kufuta kazi yako. Waangalie watu wako watafanya nini? Watakula. Hata ukateja karanda. Ruto akisema ni mzuri, upende usipende itapita. Utapinga hapo wewe ni nani?
utapinga wewe ni nani? Munyafasa ya apigie jenzi ma nini? Magoti chini. Ni uparaja, ni huyo mbadi. Jenzi yamefanya wakapata kazi. Sio Raila. Raila ndiye UDA kitambo. Tuache kudanganya na hapa. Kwani ile wakati ni Raila, Raila alikuwa ameenda Uganda, jenzi walikuwa. Walikuwa hakukua. So nyinyi fanyeni hiyo jenzi yale na wapenga. Nasikia raundimo sio 77 ni 88. Wacha tungoje hii 88. Tuone nini atafanyika. Ati mimi almost 1 hour ati niende maandamano. Ati Ruto must go. Ati kasagwa ingie. Kwa nini mjini? Nitakwama. Kwa wewe unaenda maandamano ati Ruto must go. Gasagwa ingia. Wewe ni kumbabu sana. Piga picha ya Rigathi Gachagua ati ni president ya Kenya. Na juzi mwangalia amekuwa kwa ba na ni deputy. Alikuwa kwa club na dame and deputy. Ati Ruto must go. Ruto aende. Gachagua abaki aingie. Nani alisema? Na raundi mkienda wao ndio naenda maandamano. Enda maandamano jiulize. Kwa nini unaenda maandamano? Unaenda maandamano nini fanyike? Waje kutoka ati unaenda tu umeona watu ati Ruto must go. Wewe pia matawi Ruto must go. Uliza hao wanaenda maandamano. Kwa nini aende? Waje kuangalia vita yenye ujui. Mtu anatoka anaenda maandamano kwake hakuna unga. Akiruda chukue, arudi naye. Kuna mtu ameweka kili yake, ati Ruto must go. Ukimuliza, Ruto amefanya nini? Ati chumi mepana. Kwa hiyo ni mchumi mpande peke yake. Uchumi kipande mpande mjaluo, mpande mkale, mpande kule. Kila mtu anaumia. Na nimeona wajinga wengine, madaktari leo wamekuwa maandamano. Mtu mwenye amekoma akili, ati wanaenda kuvuruga, anaenda kuvuruga. Daktari. Unavuruga daktari. Cheza na mwalimu kuliko cheza na daktari. Cheza na mwalimu. Kwa nini nasema unaweza cheza na mwalimu? Kuna akili mara mbili. Kuna akili yenye unafundishwa shuleni na kuna akili ya kuzaliwa nayo. Ulinapata mtu anaenda hata nasari, mtu wa class 3, term 1 kama rafiki yangu. Na kuna vitu anajua. Kuna vitu yani hakuna experience. Lakini daktari ati wewe umelipwa pesa uende vuge daktari mwenye anaweza kudunga sindano mbaya ukufe. Na naambia madaktari wote wale vijana wenye waliovuruga wangoje wakuje. Wangoje OC. Wangoje wadunge sindano wanona ndio pasuke. Unakuja unapiga daktari kama nani? Daktari. Unacheza daktari, cheza na mwalimu. Hata mimi nikuuliza kati ya daktari na mwalimu chagua gani? Nachagua daktari. Ndio najua ana timu watu. So wale vijana ati unalipwa pesa uvuruga daktari. Na Kenya maandamano itawahi hisa. Madaktari wakitoka mwalimu. After mwalimu, watu wa changa. Wakimaliza, watu wa busa. Wakienda hivyo, tutafanya maandamano Kenya. Hadi Yesu arudi. Asanteni sana.